From the soil of dreams we rise. Nephew. Nephew. Mambo vipi wewe? Bwana vipi watu wangu wa zoni yetu YouTube TV channel. Mambo namna gani? Nimewakumbuka ndugu zangu. Sasa leo nataka tuongee mambo fulani hivi na maswali. Ila maswali yangu na shida sana kupata majibu. Leo mtanisaidia majibu. Ila kabla sijaendelea kwanza, nipo hapa kwa wadhamini mkubwa wa Wano Africa, wadhamini wangu na wapenda sana, na thanks for everyone ambaye ameshow love, amekuja Wano, ka like video yangu, whatever umefanya nacho, umeweka comment, thank you. Yeah, again, kumbuka kusubscribe, follow na kulike mambo pale. Sasa tunakuja hivi. Swali langu la kwanza ni hili swali straight kwa kina mama, straight kwa wanawake. Wanawake naomba mnisaidie. Ni umri gani sisi wanaume tukifikia tunaruhusiwa kurudi muda wowote nyumbani? Yaani muda tunaojisikia kurudi tunarudi. Umri gani? Maana tulipokuwa wadogo mama zetu walituambia, jua likianza kuzama lazima uwe ndani. Na tukaitii, yani ule wito watu hamna kubisha. Tumeshakuwa watu wazima sasa. Tunahitaji kuwa na umri gani? Ili fellas tu share, yani tukae kwenye vikao tusiogope muda kurudi. Naomba mnisaidie hilo jibu. Nakubali kwamba mtanipa jibu langu. Haya. Sasa swali la pili ni hili hapa. Kwa wale ambao wanapenda kudokoa, kuna wizi fulani alafu mnatia kwenye mikoba yenu. Akina mama, akina baba. Kwa mfano uko zako store. Kuna watoto wako. Umeshaiba, kuna vile vingine unaingiza kwenye nani yako mkoba, afu kuna vile unatoa nje unajidai kama unaenda kwa kashia kuvilipia vile. Sasa kwa bahati mbaya au nzuri umefika kwa kashia. Kumbe kuna mtoto wako mmoja kwa nje kule, kwa mbali. Kwenye hayo sio kwenye nini akachukua kingine. Wewe unataka kulipia, anakuja anamwambia bwana, baba, mama, umesahau na hiki ukiweka kwenye mfuko, kwenye pochi, sio kwenye werevu, kwenye begi. Je, utatoa vile vitu ulivyokuwa umeshaiba ndani? Utafanya nini? Yaani nini utakachokifanya? Naomba unisaidie. Nimegoga vichwa hapa. Sasa hii story true story. Nilienda kwa mshikaji wangu mmoja alikuwa amepatwa na matatizo. Nikafika pale bado tunapiga story, kwa bahati nzuri nikamkuta mshikaji mwingine simonagi mara kwa mara, ila nikamkuta pale. Jamani kipofu zao. Naona tunapiga naye story. Jamaa baadaye akanita pembeni. Akamwambia bwana nephew, bwana yani nakuomba sana na shida ya dola 50, yani kama una uwezo wa kunisaidia man, appreciate. Nikajifikiria nikasema bwana jamaa mpaka nita pembeni nini bwana? Wacha Mungu mkubwa bwana, anaweza nikapata mengine mengi mbeleni huko. Nikajiingiza zangu kwenye wallet nini, nikamchapa na 50. Sasa kabla sijarudi nikamwambia bwana, muona sasa hii hela utanilipa lini? Yani ile kuwekeana mambo vizuri, yani kwamba tujuane ni siku gani nitamtafuta au nategemea. Akaambia bwana mpwa, mimi hela sikudanganywa nini nephew, ni siku nikikuona tu na kupiga nela yako. Huyu jamaa ni kipofu. Sasa bwana naomba mnijibu hapa. Ana maana gani yani? Akiniona kwa macho hawi yani. Hawi ndio nishapigwa dola 50. Mambo mengine tu yaache tu. Nyinyi mtanisaidia kwenye comment. Sasa unajua kuna mambo fulani wengine wanasemaga money the source of all evil, sijui nini, mbona makanisa yanachukua kama ni source of all evil. Mimi hilo swali hilo nimeliacha pembeni, mambo ya Mungu sigusaji. Ila na swali hili sasa. Hivi kwa mfano ukapiga mwayo yani mbele ya kiziwi. Anadhania unamfokea, unamkaripia ama naomba unisaidie jibu. Yaani nini kinachofikiria? Hapo juzi kati hapa nimesoma kwenye nani? Kwenye article wanasema bwana bei sijui ya ardhi ya makaburi ni sijui imepanda kwa sababu ya cost of living bla bla bla. Watu sio wamefariki hao. Wana cost of living. Bwana yani inakuwaje yani? Au sikiliza hili. Mwanamke akiwa yani mwanamume akiwa na hela nyingi wanamuita mke wake au girlfriend wake queen. Ila ukiflip your statement kwamba sasa mwanamke awe na hela nyingi afu mwanaume yani kawaida au chini kidogo, unajua unamuita nani? Houseboy. Ni wanawake nyinyi. Sasa leo nephew namaliza kwa hivi sasa. Menichafua. Wewe mwanamke wewe, kama mwanaume analipa more than half of your bills zako more than half anazilipa mwanaume. Sijui kiwa klabu nini wanaume ndo wanalipa. Huyo mwanaume ndo analipa.
sijui gharama, sijui umeme umekatwa, sijui maji, sijui insurance za gari, sijui kila kitu, pombe na nini, mwanaume ndo analipa. Yaani tuseme more than half, zaidi ya nusu ya gharama analipa mwanaume. Wewe una jina moja, na wewe unacholeta kwenye mapenzi, kwenye mahusiano, kwenye urafiki ni ngono tu, ni sexy tu. Wewe ni malaya. Wood. Woo.